pili watu wa Mombasa hii eti poti inataka kuhamishwa iende Mombasa. Kweli kuna tofauti ya watu waliokwenda kusoma darasani na wale walienda madukani kununua makaratasi ya certificate. Naelewana Makelewani basi. Wewe mtu ya Mombasa nataka nikuulize. Eti sisi tutahamisha poti kutoka hapa kwenda Mombasa. Yaani bahari hii tutahamisha mpaka ifike Mombasa. Hata kama mtu huna akili. Hiyo itafanyika kwa njia gani? Sasa siku hiyo nilikuwa na mpaka akasimama pale Changamwe kanipaka ati oh wewe ukusoma umenuma karatasi. Oh sasa bahari bandari tuhamisha namna gani? Sasa jana nilikuwa Mombasa, ngoja tutakujua mtu mnafiki. Iko wapi video? Sikize. Hiyo reli ndio itafungua Mombasa hii na tutairudisha ile poti wameipeleka mpaka kule Naivasha. Tutairudisha irudi hapa Mombasa na ifaidi watu wa Mombasa. Haya ni mtu huyu.